Mimi meya na waheshimiwa madiwani wa Kinondoni tunamtafuta diwani wetu wa kata ya Kawe. Naomba nirudie, mimi meya wa manispaa ya Kinondoni na madiwani tunamtafuta diwani wetu wa kata ya Kawe. Hatujamuona kipindi kirefu, nyumbani hayupo, ofisini hayupo, kwenye chama hayupo, na manispaa hayupo. Lakini taarifa tunaambiwa amefichwa. Sasa sijui nani kamficha. Sasa tunamtaka huyu aliyemficha diwani, anamnyima nafasi ya kwenda kuwahudumia wananchi, amwachie diwani. Na vyombo vya dola mtusaidie. Diwani wetu hajaonekana kitambo. Taarifa zinasema amefichwa. Sasa aliyemficha sijui kamficha kwa madhumuni gani. Amwachie diwani wa Kawe aje awatumikie wananchi wa kata ya Kawe. Nimeona nilisema hilo, na vyombo vya habari mtusaidie kupaza sauti. Taarifa zinasema yupo. Kama yuko hotelini basi atoke hotelini, arudi kwa raia. Kama yuko kwenye chuo cha uchungaji atoke, aje atuambie yuko kwenye chuo cha uchungaji. Taarifa haumu, lakini ninaambiwa yupo. Sasa yupo kakao hoteli gani hatujui, nyumbani hayupo. Nyumbani nako ananiambia tunamtafuta. Lakini na manispaa hayupo, kanisani hayupo, shuleni hayupo. Kwa naomba mtusaidie na vyombo vya dola, diwani wetu wa Kawe hajaonekana kitambo. Anaonekana tu kama upepo, alafu baadaye maisha mengine yanaendelea.